Baraza la magavana sasa limeonya kuwa shughuli katika kaunti zitalemazwa na kusitishwa hadi pale wizara ya fedha itakapotoa mgao wa kaunti. Katika kikao cha leo, magavana wamesema kuwa hawajapata pesa kuanzia mwezi Agosti, hivyo malipo ya mishahara kwa wafanyakazi yamekuwa magumu. Hata hivyo, waziri wa hazina John Mbadi amekanusha matamshi ya magavana na kusema kuwa wizara ya fedha imetoa pesa za kaunti hadi mwezi Oktoba. Stephen Leto ana maelezo zaidi. Katika kikao maalum jijini Nairobi, baraza la magavana lilikutana kujadiliana jinsi shughuli zimelemazwa katika kaunti. Kikao hicho chini ya mwenyekiti wake na gavana wa Wajia Ahmed Abdullahi kikitoa ilani kuwa iwapo hazina kuu haitatoa pesa za kaunti, basi operesheni zote za kaunti zitasitishwa. We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. Tukifika pale na kukwame katika haya mazungumzo, itatubidi tu kufunga na kuwaomba wafanyikazi wetu waende nyumbani wakajitetee kule mbele. Kulingana na magavana, wizara ya fedha bado haijatoa pesa za county tangu mwezi Agosti. We cannot be in November, towards the end of November, moving to December, and are still talking of August and September release of funds. We have not paid KEMSA. We are not having drugs in the facilities. While in actual sense, it is the efforts of all those other agencies to frustrate counties that has contributed to this. Hata hivyo, waziri wa hazina kuu John Mbadi ametaja kelele za magavana kuwa potovu, akiorodhesha kuwa wizara ya fedha imekuwa ikiwapa magavana pesa za kaunti hadi za mwezi Oktoba. Today, as I speak, we have transferred all the money that should go to the counties up to the end of October. They have the money from October going backwards. Let them go and pay salaries. Let them go and pay contractors. Let them make this country liquid. There is money for them. Kulingana na Mbadi, magavana wamekuwa na matatizo ya kuagiza pesa kutoka kwa msimamizi wa bajeti, huku baadhi ya kaunti zikikiuka sheria katika stakabadhi za kuagiza pesa hizo. Wajia, the COG chair, is here. Now they should be having 4 billion from July. Waziri Mbadi sasa amewaagiza magavana kuangazia bunge kutatua msukosuko wa mswada wa ugavi wa rasilimali, kwani ifikapo mwezi ujao wizara ya fedha haitakuwa na nguvu ya kisheria kuwapa pesa zozote. Stephen Leto, runinga ya Sidi.